Unaonaje Titi? Ah, poa sana. Poa. Niko strong. Hey, umepotea jo. Sijapotea. Niko around, you know, hapa kule. Maisha siku hizi ni kukimbia hapa kule. And yo mambo ikue iko gangari. Hey, manzi ulikuwa hitmika watangu tupendane. Ulipotelea jo. Sijapotea, ni vile along the line, along the steps of life, nilipata kitu ingine kani attract. Nika lose focus ya music kidogo, kwa sababu pia hiyo side ingine ni passion yangu. Na sikuacha kutoa muziki, muziki bado nimekuwa nikirecord, ni vile sijakuwa nikirelease. So music iko, tutaendelea nayo kuitoa, God willing. You look really good, man. Maisha mekupeleka poa. Hey, maisha iko fiti wewe. Maisha sasa, ukisema niko fiti sasa watu kama kina Bill Gates, man. watu mabilionea. Nilikuwa nataka kukulizaje, hii mziki ya nowadays, unaisikiaje? Nowadays, nafikiria kuna a lot of watu kutokea wasanii kuchukua beats za inje. Either anachukua beat yote, anafanya ngoma, ama anachukua hiyo beat, anakuja, anaambia producer, amtole beat kama hiyo, you know. As such, hiyo inaweka creativity yetu, culture yetu, inapotea kidogo. Kwa sababu kichukua nini kutoka na huko inje, umechukua culture ya huko. Unaona? But all in all, wasanii wanajaribu kabisa. Probably pali tunafaa kuongezea bidii ni pande ya production. Pande ya production. And beat making. Nikuulize. Yeah. Back then in the days, ku make music ilikuwa easy kama nowadays. Unajua nowadays. We, hiyo kitambo kutoa ngoma kwenda studio, kwanza studios zilikuwa chache sana. Studios zilikuwa chache. In fact, in some cases ulikuwa unakuta ukibook studio, tuseme umebook studio leo, if you miss to record that day, utaka another 60 days before upate another chance ya kwenda kurecord. Na si kitambo sana, ni just lakini ni miaka. Ni tu miaka. But studios ilikuwa kidogo, so it was very difficult to record. And also, because the music had been taken over by Lingala, it was also very difficult to have your song played. So kulikuwa na pingamizi mingi, lakini tulipambana nazo tu kimaisha, vile maisha ilikuwa saa hiyo. Na tukatengeneza a few songs ambazo Wakenya wame like. Na nikuulize aje, take yako ya mziki ya saa hii, venye hizi majonra zinakaa mziki potea, kutoka tuanzie na genge tu, nikakuja ikaenda, kapuka was before that, genge before that. Sasa tuko abanton, yani kwa nini unachukuliaje hiyo take? Unajua kapuka si ati kapuka ni jina jina ya genre ambayo ilitoka Ogopa. Genge ilikuwa jina ya genre yenye ilitoka na Kalif. That time they were there concurrently. Genge na kapuka. Kapuka was basically the same as genge, only that sasa kapuka walikuwa naimba. For example, wasanii sitaki kutaja watu. Wasanii wengi wa side ya Ogopa walikuwa waimbaji. Na wasanii wengi wa pande ya Kalif walikuwa watu wa kupiga hip hop, kupiga rap. So that was the difference, but basically the music was the same. The bed of the music was the same. It was not that different.
Na basically ili extend hivyo wakati huyu kijana amekuja, huyu Diamond akakuja akatengenezwa akasample hizo beats zilikuwa more of Kenyan, zilikuwa more of Kenyan beats because I think even in the production of the video Lucas had played a very great role ya ku make Diamond become, you know, what he is today. Pia ule jamaa mwingine wa kule nini wa UG anaitwa Chameleon, my friend, alikuja hapa akatengenezewa beat na ogopa. So hiyo music yote hapa East Africa mpaka Rwanda around that area, hiyo music yote ina sound tofauti. Music yenye ina sound different ni music ya Zaire. Sasa kutoka Zaire hapo beat ina change, hata music ina change. Hata ukisikiza hiyo music ina sound completely in its different world. South Africa, they have their music which sounds in a completely different world. Pia ukienda pande ya West Africa pia wako na music yao which sounds completely out of our line. But apa East Africa, I think we are doing been doing the same music, same beat, the same everything, only that we have different artists interpreting or giving different interpretations of creativity. Haya, na nikuulize, yeah, sijui kama umesikia hii genre mpya inaitwa Bantun. Kuna hii sijaisikia sana, lakini kuna huyu kijana ni malaika anaitwa Stupid Boy. Ama anaitwa yeye ni Stupid Boy. Stupid Boy. Sasa nikuulize, wewe unaweza filaje ukisikia mse ameenda akafanya remake ya Tangu Tupendane? Kwanza wacha tubaki hapo kwa hapo Abandon. So sasa hapa ni tumefika wasanii wana create lakini sasa bed ya music yenye inafaa kwenda na creation yao, wanaona hii yenye iko hapa Kenya haifiki, unaona? So na probably pia economy ina play, kwa sababu msanii anaweza kuwa hana do mingi za kupelekea producer afanye mpaka beat, afanye kila kitu. So wanachukua hizo beats za sana sana za Jamaica, wakichukua hiyo beat wanaenda wana create kitu nayo. But the creation is good. The creation wana create vitu tamu sana. Only that now the producers need to find their way around how they can take over your making of those beats. Hiyo tusipotee kabisa, kwa sababu sasa tukianza kuchukua beats za Jamaica, hiyo ni culture ya Jamaica. So culture yetu itakuwa imestand tu, itakuwa iko stagnant. So ni vizuri wale beat makers, the producers wa game yao kabisa juu, alafu sijui watafanya nini, waweke prices zenye hao wasanii wadogo wanaweza afford, ndio hiyo continuity ya culture iendelee ku grow, isi stagnate. Haya, sasa nikuulize. Mm-hmm. Oh, sando nilikuwa nakuuliza. Mm-hmm. Sijui kama wewe umelike hiyo design yenye wanafanya, wanachukua hadi mangoma za Kenya za kitambo wanazirudia tena. Nimelike redoing of the old songs, and that has always been there. It is not starting at today. Hata kitambo unakuta there are guys who cannot compose, so wanaendaga wanatengeneza band and they do covers. Doing cover is a normal thing. Or what I can say, if you are doing a cover for weke YouTube, weke TikTok ama weke wapi, if your main purpose for doing the cover is not entertaining in a particular point, such that unataka uende we record song ya mtu, then ongea na huyo mtu, msikizane kwanza. But hiyo ni very important, very important. Mm-hmm. Sasa niko na swali. Mm-hmm. Back then, mm-hmm, competition ilikuwa stiff kwa sector ya music kweli? Well,
year 2000 kukuja juu hata ukikount wasanii wenye walikuwa on saa hiyo walikuwa wengi man. Tulikuwa wengi. Kwa ogopa kulikuwa na wasanii between 15 na 20 with like 50 more waiting on the list. Kalif kulikuwa na kama 25 with another almost 100 waiting on the list. So ngoma zilikuwa zinatoka very regularly. Very regularly. Una in a day, in a week unakuta ngoma zimetoka, in a month, in a good month unakuta ngoma nne zimetoka, in a bad month at least ngoma mbili zimetoka. Na hiyo competition ilikuwa stiff. Ilikuwa stiff na napatia kina Clemo na naogopa na pia Ted Josiah. Na kina na wengine wenye walikuwa huko napatia pongezi kwa sababu wao walikuwa wanatengeneza kitu original. Alikuwa na si ati achukue nini kutoka pale hata akipiki kutoka pale anapiki kuimprove ile kitu ametengeneza, unaona. So culture ilikuwa isha urban culture ilikuja ikashika ikaanza kugrow, lakini sasa hivi tumefika mahali ni kama hiyo growth haiko. Alafu nikuulize, this is a very big question. Back then hiyo competition yenye mlikuwa mna experience huku ilikuwa the same na competition ya from outside ama ya outside mlikuwa mmekaliwa? Wacha niseme hivi. Sisi nani? Tulimchinja punda mzima na tukamla wote. Na mkia wake tukafunga tai. Tulivuka Indian Ocean matako bila suruari. Na makenda ikuguza maji. Hakuna mtu alikuwa ananusa hapa Kenya hiyo time. Juu kabla tuingie, tuanze hiyo urban music. Walingala ndio walikuwa natawala hapa. In fact, nimeshaenda kwa radio station nikapatia presenter nyimbo. Kuicheza, anapigiwa simu na wasikilizaji anaulizwa, "Ai, kwani hauna nyimbo ya Madilu ama Kofi ama nani yenye unaweza cheza?" Usitucheze hizo nyimbo watu hawako wanaelewa kabisa, lakini tulikuja tukaingia tukatoa wale tukatoa nyimbo za nje na tukalock. Ikakuwa sasa DJ aenda kwa club acheze nyimbo za nje the whole night. Ingekuwa haikuwa possible. Iligeuka ikakuwa sasa anaenda anacheza nyimbo za Kenya the whole night. Maybe anacheza 4-5 hivi za foreign. But hiyo situation ni kama imerudi saa hii. Juu naona tumekaliwa na wanaija. Nigerian music imejaa hapa. Pia wabongo pia wanatupatia mbio, wanatupeleka mbio. So I think you young generation need to pull up your socks, man. Nikuulize sasa, na wewe je, wewe umepanga mpango gani na mziki yako? Since now sina mambo mingi nafanya sasa, I intend to go back to music full time. Three things I want to do. I've already started setting up a school. School of music, pali watu wanaweza kuja wasome. Kabla uingie studio, at least unakuja una practice, unakuwa corrected. Kama ni lyrics zenye umeandika, pali unaweza rekebishika, zinarekebishwa, ndio ukiingia studio, uko na good sellable product. Na kufundisha magita, piano, keyboard, guitar, voice, hizo vitu. That is one of the agenda that I'm having now. Second agenda ni studio. At least pali msanii anaweza kuja a record. Na huku tutumii tracks za ukuja na ukuja na nyimbo. Ukuja na nyimbo, producer interpret hiyo nyimbo, aipatie ile kitu inafaa. Na akishindwa tunatafuta producer mwingine anakuja. Wanakaa chini, wanafanya kitu. Ndiyo at least music, ukifanya nyimbo, ikue na lifespan. Na watu wakifanya nyimbo kwa Star Music, ikue na lifespan. So shule zinaitwa Star Music Schools.
studio inaitwa Star Music. Na pia na I'm intending to do to release at least 3 albums zenye nimekuwa nikirecord chini ya maji. So sasa hii tuko kwa process ya kuzishutia video because I still think I have got energy to I've got energy to share in music and to make memorable experiences with my fans. Unaona? Memorable hapo kwa memorable. Eh, kwanza hapo nimesoma comments man. Hiyo song tangu tupendane iko na watu it made very good memories with people. Though it also made some bad memories with people. Kuna watu walikuwa nakatiwa na hiyo nyimbo. Kuna watu walikuwa wana wazazi wanakataa nini story za maybe kijana ama dem wanaenda kujitetea na hiyo song. So such memories, when I see such memories having been made by a song that I did, na naona at least my song ili play role kwa life ya mtu, and I'm so grateful. Hiyo ni very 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 important. Haya, lastly tukimalizia, uko na any last remarks zenye unaweza taka kutuambia? I'm very grateful kwa followers wote wa Kenya Old School Music. Huyu kijana mwenye hiyo page alitafuta tu tangu tupendane na huko akawekelea hapo na man it has you have amazed me. And I thank you for your love. I'm so grateful. I'm overwhelmed. Nilikuwa nafikiria mimi watu walisha sahau tangu tupendane and it is now in the dustbin. But the memories that song created, it's something that has made me to go back to wanting to release more music, because you never know who be touched by your song. I'm very, very grateful, even for you taking your time to like, to view. Man, it's not a simple thing. Mtu kulike na kuview. I'm very, very, I feel so honored. I feel so, so, so honored. And I'm so, so, so grateful. I hope, God willing, most of you will be able to attend my shows. When I start off to performance experiences, and tutakutana life, because I would like to shake each hand ya kila fan hapo. I also thank all my fans across the country. Hii nyimbo ukienda Lamu, uende Ludwa, uende wapi, kona zote za nchi, hii song iko huko. I'm so grateful because they are the people who have made this song an evergreen song. For a song to remain relevant after, let's say, 25 years, it's not a simple thing. It's not a simple thing. I'm so, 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 so grateful. And I hope uko mbele, tutakutana, to enjoy pamoja, tukule nyama, ni waimbie, tukunyo pombe, wanatunyo pombe, na tufurahie. Life is about being happy when you can. Be happy. Be happy. Yeah, life si kitu ya mashida shida kila saa mashida shida. Tufurahie. Maisha ni hii tu. Hakuna maisha ingine. Yeah, be happy all the time. And then lastly, ningetaka tu kuwaomba muingie kwa social media zangu. Nimekuwa bit late. Nimeingia ma online late. So sina following mingi, but when ukiingia hapo subscribe nitakuwa utanipatia hata even more motisha ya kufanya ya kuwa releasea nyimbo zingine mingi kwa YouTube. Naitwa TiTi Solomon, najiita TiTi Solomon. Na kwa TikTok ni TiTi Solomon, na Twitter ni TiTi Solomon. Ukisearch utanipata huko. Instagram ni TiTi Solomon. Kila mahali TiTi Solomon. I'm very, very grateful, guys. Hope to see you in one of the shows
near your town. Aya, thank you so much for your time. Tumeshukuru sana. Asante. Tunakupenda sana. Asante.